المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تنشكر مجموع سبحانه وتعالى وتفقيشة وضرية سنشكر كما هيزي من شرف وجهه من بحثية قوة وضرية سنشكر كما هيزي في الوضرية أنا وانا miaka sehemu inatukuka kwa mambo yalipatikana msikiti, lakini ina sharafu zaidi msikiti mingine kwa mambo yalipatikana hapa, elimu iliyoletwa hapa, urithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulioenezwa hapa, waliolewa maulama waliopita hapa, maulama ndio wala kutilambia na bado mpaka sasa hivi mashallah, wapo wazee wasomi, wapo mashekhe wasomi, mashekhe wasomi, na sisi pia hapa ni mtakabarika na nadhara za hawa wazee tuliokuwa hapa na wacha Mungu waliokuwa hapa. Natuko katika mwezi mtukufu, sehemu mtukufu na darsa ya kitabu mtukufu. Kwa hiyo zaidi tunatakabarika na tunazungumza kutabaruka hapa, tunatabarika na sisi, japokuwa tafsiri kama tafsiri hatustahiki kwa tafsiri na wenyewe, na cha kufanya ni tunajifananisha na inatashabuha bilkirami fala inatashabuha bilkirami fala, tunajifananisha na walikuwa tafsiri Qurani. Sasa tupate baraka zao na nadhara zao, na tupate baraka Qurani na kufanya kazi Qurani na kufahamu. Qala Allahu ta'ala, bal illahu mawlakum wa huwa khayrun nasirin. Aya kabla yake jana tulisomeshwa يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. من بيوة درس البيتا آية من كتب وسيسي، يا أيها الذين آمنوا أي المؤمنين كم بتطيعوا والي walikufuru yapata wale makafiri, basi wataturejesha nyuma, tuende nyuma, tuache Uislamu wetu, tuende nyuma kwenda katika ukafiri, na tutakuwa katika miongoni waliohasirika, tutapata hasara. Kwa hiyo sabalillahu mawlakum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu mawlakum nasirukum, ni mwenye kuwanusuru. Yani kurejea nyuma kuwafata makafiri, kuwafanya wao ndio wenye kutunusuru, kama sio sawa hivyo, bali hii ni idhrab, sio sawa hivyo. Kurejea kuwapata makafiri sio sawa, na kuwafanya wao ndio wenye kutunusuru sisi Waislamu sio sawa. Bali Allahu mawlakum, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuwanusuru. Mawlakum nasirukum, mwenye kuwanusuru. Ai maula nakuja maana nyingi. Maula kama tumeambiwa darasa jana, kwa maneno ya Qur'ani yana maana nyingi, na kila sehemu pengine na maana yake. Hapana sehemu inaweza ikawa inakubali maana zaidi ya moja. Maula inakuja kwa maana ya mwati anayeacha huru. Maula, maula inakuja kwa maana atiq, aliyeacha huru. Maula, maula inakuja kwa maana ya ibnul am, mtoto ame aitwa maula. Maula inakuja kwa maana nasir, na bado tafsiri alimamu Suyuti asema nasir
ilahu maulahu nafasir nasirukum, ndio mwenye kuwanusuru nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuwanusuru nyinyi. Wa huwa khairun nasirin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio bora wa wenye kunusuru, bora wa wenye kunusuru. Nusra ya uhakika haitoki isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama nusra ambayo kwamba watu wanadhania kwamba ni nusra mtu akataka nusuriwe na fulani mwingine, lakini nusra hakika inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio bora wenye kunusuru. Nusra yake ni kufaulu duniani na akhira, baatuni Mungu duna Mungu. Basi mshajua hilo, baatuhu msaii ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, duna Mungu siokuwa hao siwatii hao makafiri. Hapa tunafahamu kwamba tunatakiwa tusiwatii makafiri, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika mambo yetu yote. Sisi Waislamu alhamdulillah tumepewa Qur'ani, tumepewa mitume, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio bora mtume na kigezo chetu. Kwa hiyo katika kumnusuru, nusuru Allah subhanahu wa ta'ala, mtapata nusra yake. Intasurullaha yansurukum, kumnusuru Allah ni kumnusuru dini yake. Nusuru Allah maana kunusuru dini yake, tuisome dini, tuitetee dini, tufanye kazi dini yake, tukifahamu kitabu chake, tukifahamu dini yetu, hapo tasurullah yansurukum, ndio Allah atatunusuru sisi. Ukitaka nusura yake ni sisi kunusuru dini, na tusiwafate makafiri, jambo la kikafiri tusilifate. Tukiona jambo zuri una kama tukwambiwa tunaweza kufaidika nalo bila ya kuwatii wale, bila kuwafata katika mambo yetu yote, katika kuanzia malezi ya watoto wetu, tuwalee watoto wetu namna Qur'ani inavyotaka, namna Mtume sallam aliyofundisha. Kwa mtoto tangu mdogo kulewa, akilelewa alelewe kupenda, kupenda dini, kupenda Mola wake, kupenda mitume. Ilasaf, nasikitisha, zama hizi mtihani mingi hapa. Zama hizi malezi ya watoto imekuwa katika masimu, media imekuwa inalea watoto, makatuni, watu wanachukua watoto, wanachukua maadili kutoka kwenye makatuni, michezo na mambo mikakati yaliyopangwa na makafiri kuvunja Uislamu wetu, kutoka mbali dini yetu. Sisi tujitahidi watoto wetu tuwalee wasiwafate makafiri kwa anavyotaka. Tunachekwa kifikra, kimawazo, kimaadili, tunaonyeshwa kwamba katika baada ya mafundisho nafundishwa kwamba kheri ipo kuwafata wazungu wanavyotaka. Lakini sisi katika dini yetu tuna mambo ambayo kwamba hatuhitaji kingine, tunachukua ya wazungu na mengine mazuri, lakini bila kuwatii, bila kuwafata. Mfano katika masomo na shuleni, mfano masomo shuleni hatutakiwi kuwatii makafiri. Sisi tujitahidi masomo anasomeshwa mtoto atume shuleni, aseme kama asome, asome amalize, lakini dini yake pia awe anaijua. Mtoto amalize form 4, form 6 university ingi, lakini pia awe na taalam na Mola wake na Mtume wake, anajua dini yake, anajua kama haya mambo yote asili yake chimbuko lake cha Qur'ani. Qur'ani imeashiria masomo yote haya, yawe ni chemistry, biology, physics, yote Qur'ani imeashiria. Kwa hiyo
mtu akisoma masomo hayo ajue haya masomo si mageni kwa sisi Waislamu, bali masomo haya yalikuwa ni Waislamu wameyatunga. Vitabu kwa lugha ya Kiarabu vilitungwa vingi. Kwa mambo ya kisiasa na serikali, miaka 100 iliyopita vitabu vikatafsiriwa vikafanya vya kizungu na lugha zingine. Tukarejea sisi Waislamu, tunasomeshana kwa masomo yaliyopanga Waislamu, lakini masomo ni yetu sisi haya, na watukufu na wakubwa maulama waliweka mbaya ni maulama Waislamu wengi wao. Kwa hiyo tusiwatii makafiri, hata maadili. Nasikitisha wengine Muislamu anafuta maadili yaliyowekwa kitabu cha maadili kilichowekwa na Muislamu. Hatuna haja sisi Waislamu kutoa maadili na kufuata kigezo kisicho kigezo cha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio kigezo chetu cha maadili, na maadili yake na adabu tabia zake ni Qur'ani. Kana kulukuhu al-Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani hii tuifahamu. Kuna kusoma Qur'ani tilawa mithawabu mingi, lakini kuna kufahamu Qur'ani. Na kufahamu Qur'ani ni katika sehemu kama hizi darsa, na watu wa kheri kama nyinyi mnahudhuria hapa, ni katika kufahamu Qur'ani na kuchukua mafundisho. Baada ya kufahamu, ndio unapatia kitu muhimu zaidi kufanya kazi Qur'ani. Baadhi yetu tunaweza tukawa tunasoma tunafahamu, lakini maadili yetu yako mbali na Qur'ani. Tusome hapa Qur'ani kufahamu, lakini Mungu atuwafikishe kuifanyia kazi Qur'ani tunasoma. Kisha Allah Subhanahu wa ta'ala akasema, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba. Sanulqi, tutatia, tutaweka, fi kulubi alladhina kafaru, katika nyoyo za wale waliokufuru, nyoyo za makafiri, ar-ru'ba, khofu, bima ashraku, kwa sababu ya kushirikisha kwao, kushirikisha Mola, bima ashraku billahi, kwa sababu ya kushirikisha kwao Allah subhanahu wa ta'ala, maalam yunazil bihi sultana, kwa kile ambacho kwamba Allah hajashusha hoja, hajashusha dalili. Wanafanya tu wao kushirikisha Mola kwa jambo la kwamba Allah hajashushia dalili wala hoja. Wa ma'awahum nar, na mashukio yao ni moto. Wabisa maswa dhalimin, na uovu wa mashukio wenye kudhulumu ni hayo, ni huo moto. Uovu wa mashukio ya wenye kudhulumu ya madhalimu ni huo moto. Sanulqi, tutaweka. Hii nulqi, neno alqa ni kutupa. Kwa Kiarabu alqa, ametupa kitu, lakini hapa imetumika kwenye sanulqi fi kulubi, ni maana nakhdhifu, kuweka kitu, kutia kitu katika nyoyo zao. Asli ya maana alqa ni kutupa, ametupa. Kwa hiyo hapa kuna majazi imetumika, kuna majazi nulqi kutupa, lakini sio maana yake kutupa, maana kuweka. Na hii ni katika mambo muhimu katika kufahamu Qur'ani, bali ni uslubu wa lugha ya Kiarabu, majazi. Katika neno sio kwa maana iliyowekwa, kwa maana nyingine. Majazi ni neno lilokuwa katika lugha lilipewa maana fulani asili yake, lakini ikatumiwa kwa maana nyingine.
mfano kama Asadun, neno limewekwa kwenye simba, lakini ukatumia kwa mtu shujaa kusema raitu asadan yaktubu, yatakallamu, umeona simba anazungumza, tazungumza karina hiyo, usijue kwamba Asad ni mtu shujaa, sio mnyama simba. Hiyo ni majazi Qurani, ipo majazi ya Qurani. Qurani majazi ndio uzuri wa lugha, katika uzuri wa lugha ni majazi. Pia hapa sanulqi, kuna iltifat, kugeuka katika balagha. Kuna aina balagha, katika anwaa balagha kuna iltifat. Tunaona hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema wa huwa khairun, huwa huwa ni dhamira ghaib. Kuna mtu mzungumzaji mutakallim, kuna mukhatab, kuna mkhutubu mtu kwa mbele yako, na kuna mwingine ghaib hayupo, ghaib hayupo. Sasa hapa tukiangalia sema wa huwa khairun nasirin, huwa ni ghaiba, ni dhamiri ya ghaiba. Alafu akatumia mutakallim, sanulqi, sisi tutaweka sanulqi kwa nahnu, nahnu ana na nahnu mutakallim, huwa ni ghaiba. Hapa kuna kitu cha iltifat katika uzuri wa lugha ya Kiarabu, katika balagha, uzuri wa lugha ya Kiarabu. Yani mara kazungumza huwa wa huwa khairun, kisha sanulqi, sisi, iltifat. Kama katika sufati anavyosoma bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, ni ghaiba, maliki yawmiddin. Baada iyaka mara na khutubu ilikuwa ghaiba, kama vile mkhutubu iyaka mara kwa na khutubu, iyaka na khutubu kwa kafu khitaba. Hiyo inaitwa iltifat. Kama vile inna a'tainaka al-kawthar fa salli li rabbika wanha. Inna ni mutakallim, inna a'tainaka al-kawthar, inna ni mutakallim anazungumza, inna a'tainaka al-kawthar fa salli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Inna atainaka al-kawthar ni mutakallim anazungumza, inna atainaka ni mutakallim sisi, kisha fasalli li rabbika anasema lana, kitumia ile ile mutakallim, fasalli lana, swali sisi, fasalli li rabbika, iltifat kwa mutakallim ikawa ghaib. Hii ni katika uzuri wa lugha ya Kiarabu, kama inamzindua kwanza yule mwingine, mara ghafla ilikuwa ghaib ikawa ni mkhatab, mkhatab ikawa ni ghaib. Na hapa pia ilikuwa ni ghaib, huwa mara kabadilika ikawa sanulqi, ikawa ni mutakallim sisi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametumia nahnu ya adhama, ukubwa utukufu wake na ukubwa wake, nahnu sanulqi. Nahnu natumika kwa wingi, na peke natumika kwa mmoja, almuadhimu nafsahu, mmoja lakini ajikuza mkubwa, ajikuza mwenyewe. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, tutatia katika nyoyo za wale waliokufuru ar-ru'ba, khofu. Akasema katika Suyuti kasema ar-ru'ba bisukuni al-aini wa dhammiha, ru'ba na ru'uba, ru'ba na ru'uba, ni lugha mbili. Lakini akasema asili yake ni ru'uba, ikatosakna takhfifan ru'uba. Hey,
ru'uba ndio qira'a cha ibn Amir na al-Kisa'i. Qira'a cha ibn Amir na al-Kisa'i ru'uba. Na walobaki wamesoma ru'uba kwa sukuni al-ain. Na Qur'an imeshuka kwa ala sabati ahruf. Imeshuka kwa lugha tofauti. Imeshuka kwa lugha tofauti Qur'an. Kuna qira'a tofauti kwa Qur'an. Nasema hivi ru'ba na ru'ba yote sawa. Maana yake al-khawfu, al-khawfu. Waqad azamu ba'da irtihalihim min Uhud 'ala al-'awd wa istisal al-muslimina fara'ibu wa lam yarji'u. Walikuwa wameazimia hao makafiri hizi haya kama dasilopita katika vita vya Uhud. Vita vya Uhud vilitokea mwaka wa 3 Hijria. Vita vya Uhud katika vita vikubwa na matukio makubwa katika Uislamu, mwaka wa 3 Hijria vilitokea, na makafiri walikuwa 3,000, idadi yao 3,000. Waislamu walikuwa 1,000. Baadaye wakaondoka karibia thuluthi yao, wakafikia karibia 700 Waislamu. Waislamu karibia 700 na makafiri idadi yao 3,000. Katika vita vya Uhud Waislamu wakashinda kwanza. Kwanza wakashinda, baadaye walimkhalifu baadhi yao wakaenda nyuma na amri ya Mtume sallam, wakaanza kushindwa. Wakaanza kushindwa, wakauawa Waislamu wengine 70 wakauawa. Wakawa wale makafiri sasa wanaondoka zao, wanaondoka ndo wakasema hapa waqad azamu ba'da irtihalihim, wakumeti azma makafiri hao ba'da irtihalihim min Uhud, baada kuondoka kwa Uhud. Na wako sehemu inaitwa Malal, wameshuka sehemu inaitwa Malal. Ala al-audi, wameazimia kurejea. Wastisali al-muslimina, na wamalize Waislamu wote. Wakajuta kwa nini wameondoka. Wakawa wanasema kwa nini tufanya hivi, na bakia watu bado kidogo Waislamu tuwamalize sisi, bado washaondoka. Wakaanza kama kujuta, kwa nini tumeondoka, tuwabakisha Waislamu kidogo, basi turudi tuwamalize. Turudi tuwamalize. Wengine wakaanza kuogopa kusema tusirejee, tushashinda hivi sasa, tusingerejea tukashindwa. Wakati ya hofu, farahibu, wakapata hofu. Walam yarjiu, hawajarejea tena. Hii hofu hii imepatikana kwa sababu gani? Bima ashrafu, bisababi ishrakihim. Ba hapa sababia, ba ina maana nyingi. Ba hapa ba maana sababia, maana sababu. Bima kwa sababu, ma ashraku, ma hii masdaria, ma masdaria. Bima ashraku, bima ashraku wa tafsiri jalen bisababi ishrakihim, kwa sababu ya kushirikisha kwao. Sababu ile shiriki yao ile waliofanya ndio kiatia hofu, sio ma alladhi ajige hofu kwa vile ambavyo pambo anavishirikisha. Bima ashraku takoso kusema ma alladhi, tafsiri itakuwa nyingine, sio sawa. Ma hapa ni mastaria, mastaria yake hima na yufili baada yake inapotafsiriwa kwa masdar. Ma ashraku tafsiri yake bisabab ishrakihim, ishraku masdar ya ashraka, kwa sababu ya shirki ya kushirikisha kwao, kushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala bisababi ishrakihim billahi. Ma lam yunazil bihi sultana hujjatan, kushirikisha kwa kitu ambacho kwamba Allah hajashusha. Kwa hiyo ibada zao za kuabudu masanamu sultana hoja yoyote. Ma lam yunazil bihi, hajashusha bihi kwa ibada zao, bihi biibadati kuabudu masanamu
kumshirikisha Mola sultanan hujjatan ala ibadatihi wa huwa al-asnam. Shusha hoja yote, dalili yote jashushia wa kuabudu hawa masanamu. Wa mahawahu nar, na mashukio yao hawa makafiri moto, Mungu atukushe nao. Allahumma ajirna minan nar salimin. Wa mahawahu nar, na mashukio yao ni moto. Haya ndio siku ya kiyama, yani katuelezea siku ya kiyama wawatishia wapi mashukio yao ni moto. Baada hapa duniani, duniani hawapati nusra, na akhira pia hawapati nusra. Akhira mashukio yao ni moto. Wabisa maswa dhalimin, na maovu ya mashukio, maswa sa ma'wa, na tafsiri hapa ndo maana hiyo maswa ma'wa mashukio. Dhalimina ya waliodhulumu, ambao kwamba alkafirina ni makafiri. Dhalimina hapa ni makafiri, alkafirina hiya ni huo moto. Uovu mashukio ni mashukio ya hawa makafiri, ni moto. Hapa akatumia maneno mawili, ma'wa na maswa. Ma'wa na maswa, mashukio. Lakini kuna tofauti baina maswa na ma'wa. Maswa ni makazi ya mtu, ikama, mtu anakaa sehemu, makano ni ikama. Kuna mtu anakaa pale, kwa mtu maswa ni makazi yake, na maana anakaa pale, anaondoka. Na mawa ni mashukio ya wilahili insani, mtu anashukia pahali lakini anaweza kaondoka. Kwa mwanzo kutambia mawahumunna, mashukio yao ni moto. Lakini ya mashukio, sio mashukio mtu kaondoka. Wabisa maswa dhali, anatumia maswa. Maswa ni mashukio mbao kamba kuondoki, ni makazi, maskani yao, ndio mahali mkuka kwao, maswa. Waondoke. Kwa tofauti baina maswa na ma'wa, kwanza katuambia ni ma'wa ni mashukio, kisha katuambia ni maswa ni sehemu kukaa hapo, waondoke. Na makafiri kukaa motoni ni milele. Makafiri Waislamu walikuwa na maasia, walikuwa madhambi dhambi, wao tahta almashia, akitaka Allah subhanahu wa ta'ala atasamehe, Allah atasamehe dhambi zetu, atasamehe bila kuadhibu, na Allah kitaka atawadhibu kwa uadilifu wake, kisha mwisho tenge peponi. Lakini makafiri hawa ni makazi yao, wanakaa milele huko motoni. Bisa maswa dhalimina, wabisa maswa dhalimin, akasema bal kafirina, ni makafiri. Sababu dhalimina, waliodhulumu, dhulumu kuna aina nyingi. Kuna kudhulumu mtu nafsi yake, anfusahum yadhulumun, dhulumu nafsi zao. Mtu kudhulumu nafsi yako ni kwa kufanya madhambi. Na kuna dhulma inafsana mola wako, mtu dhalim, mtu kudhulumu kuwa akimwabudu mwingine sio mola wako, hiyo dhulma hiyo. Na kuna dhulma kwa dhulumu wenzako, kuiba, kutukana, kudhania watu vibaya, kuwasema watu, zote hizo ni dhulma. Na dhulm ni kuweka kitu sio mahala pake. Hiyo ndio tujiepushe na sifa ya dhulm. Dhulm ni kuweka kitu sio mahala pake, kuweka kitu sio mahala pake. Mfano hata katika mambo yetu, mfano simu wataka kutengeneza, ukampa fundi wa gari ukampeleka tengeneza simu, dhulma hiyo. Sio mahala pake, ataharibu, atatupa vifaa sio vyake. Dhulm ni kuweka kitu sio mahala pake. Hapa dhulma ni hapa ni hao makafiri
aliwataja hapo nyuma. Na tumeona hapa umetajwa katika kudhulumu. Kwa hiyo tutabikishe, tuchukue fundisho la Qur'ani. Fundisho aya moja kusoma, tutachukua fundisho neno. Tumepata sifa ya kudhulumu ni sifa mbaya, sifa haitakikani. Kwa hiyo tuepuke dhulma kwa namna yote. Sio mwenye kudhulumu sio wale anaiba tu, bali tunaweza kawa nyumbani na kaa, lakini hawatendi haki watu wake nyumbani. Ni dhulma hiyo, ni dhulma. Tukumkosea, kukosea mke wake, wazazi wake, watoto wake, zote hizo dhulma. Naifanya hivyo aitwa dhalim, kaingia katika sifa za dhalim. Na ili mtu atekeleze haki lazima azijue hizo haki. Kuepuka dhulma na kujua haki lazima mtu azijue. Na kuzijua, mtu hazaliwi kwa anajua. Alilmu bitaalum, kujua ni kusoma. Kwa hiyo tujihimize kusoma, tusome yaliokuwa ya sawa, tusome yaliokuwa tulazimu ili kuyatekeleza, na tusome maovu ili kuyaacha. Tusome mambo mema, tujihimize nafsi zetu kwa kadri ya uwezo wetu. Katika mambo muhimu tukajua, kwa mtu aliyeoa lazima ajue haki za mke, na watoto ajue haki za watoto, na kabla yote ana wazazi ajue haki za wazazi wake, ili asidhulumu, asiyo sifa ya dhulma. Na ilmu kama hizi, ilmu ya fikhi, ilmu ya tasawuf, kwa ilmu zimechambuliwa kutoka Qur'an na Sunna, kitabu na Sunna, imetolewa ile ilmu ya fikhi na tasawuf, zikatueleza wazi haki za hawa wanastahili, bali majirani pia. Tujirani katika mwezi mtukufu hasa huo, tusikie majirani zake. Kuna kuwakera, kuwatukana, kuwasema kwa dhambi mbaya, bali hata kuwapa taabu. Unapika vyakula vinanukia vizuri vizuri, unawakera kwa harufu zile, basi una uzuri uwapelekee, uwape kidogo na wao waonje. Baada ya harufu inafikia, uwape kidogo waonje, ndio muamala mzuri huo. Sio dhulumu majirani zetu, rafiki zetu, mashehe zetu, wanafunzi wetu, bali mzazi sio dhulumu watoto wake, akawa anawakaribia na mtolea ukali bila sababu yote, bila sababu, bila hikma yote. Kwa kuna hikma ndani yake, kuna sababu anajua zaidi, bila sababu yote akawa ni mkali, anawatuma kuliko wanavyoweza, akawa yeye ndio sababu ya wale watoto kufanya makufu kumwasi. Katika makosa patikana mzazi, maana gani, anakuwa ni sababu ya mtoto kumwasi. Mzazi anakuwa na amri nyingi, anamwingilia mtoto katika mambo ambayo kwamba mingine sio lazima, amri nyingi, na yule mtoto inapelekea mpaka awe ni aka, anakuwa ana maasi mzazi wake. Kwa hiyo ni dhulma hiyo, awe kwa huruma. Na wanafunzi pia ni kama watoto, wanafunzi kwa huruma. Allah atuzuku kufanya amal, kufahamu haya yaliyosomwa na kufanya kazi. Na kama tulivyosema, sisi kuja hapa tabaraka na nadhara, na pengine kuna aliyosema sawasawa yatarekebishwa hapa kwa wazee wa watu wazima inshallah. Na zaidi nataka nikuwa sawa sisi na nusra, sehemu kama hizi tuombe nusra amu kwa Islamu wote. Sehemu kuna sehemu zina vita, sehemu kuna njaa, kwa Islamu wengine, watu wa Palestina na wengine, Mungu akunusuru. Alhamdulillah, tumshukuru Mola katupa amani, katika amani, utulivu. Hii ni neema kubwa, si hatustahiki. Dhambi zetu kwa nazo, sijui vita gani ambapo kwamba ndio vinakabiliana na dhambi zetu, lakini dhambi tunazo nyingi.
sema kuna miongoni mwetu baadhi ya watu wazima wacha Mungu wako, na Allah ni mwenye kurehemu na mwenye huruma. Kwa hiyo ndio tumepata amani kama hii, katika amani tuko katika istikrari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hii ni neema. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, shakartum la zidannakum. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni neema. Tuone kwamba neema hii Allah katuletea khas, kila mmoja Allah kanitakia mimi, Allah kanikumbuka mimi. Allah na kiumbe vingapi kakumbuka mimi, kaletea mimi riziki, kaletea mimi Uislamu, kaletea mimi neema ya amani, utulivu. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, alhamdulillah yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Wa sallallahu alayhi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.